Katika mradi wa SECAD ambao unaitwa Selous Ecosystem Conservation and Development ulioanza mwaka 2017 ulikuwa na malengo kadhaa ya kuhakikisha tunaboresha mazingira ya uhifadhi ya pori la Selous na Nyerere pamoja na mazingira ya nje. Mazingira ya nje ni pamoja na maeneo ya jamii ambayo yako kwenye ushoroba wa Selous-Niassa. Ushoroba huu ambao unaunganisha hifadhi mbili ya Nyerere pamoja na Niassa nchini Msumbiji. Katikati hapa kuna hifadhi za jamii ambazo tunazita WMAs zipatazo tano ambazo ni Mbarangandu, Nalika, Chingoli, Kisungule na Kimbanda. Mojawapo ya jukumu ambalo tuliokuwa nalo ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha uchumi wa wananchi ambao wanaishi katika maeneo haya. Na shughuli moja ya kiuchumi ambayo tuliainisha baada ya kupitia na kuzungumza na jamii ilibainika kwamba shughuli ya ufugaji nyuki ni shughuli mbadala ambayo inaweza ikafanya vizuri na wananchi wakapata kipato kutokana na shughuli ya hifadhi ya mazingira, lakini wanapata fedha kutokana na mazingira. Kilicho nisukuma kuanza shughuli hizi, kuanza mafunzo niliyopata, ilikuwa sijui kabisa kama wadudu kama nyuki wanaweza wakamboresha mtu au wakambadilisha mtu maisha yake. Sasa mara baada ya kupata mafunzo ndipo nilipogundua kwamba mimi nikiingia kwenye mradi wa kufuga nyuki maisha yangu yataboreka. Mambo mengi yamebadilika kwa sababu kwanza ufugaji wetu ulikuwa wa holela. Tulikuwa tunachubua mizinga ya kienyeji, yani kwa maana ya magome, alafu tulikuwa tunatundika. Japo kwa nyuki walikuwa wanaingia, sisi tukawa tunajiona faraja. Kumbe wakati huo sisi wenyewe tulikuwa tunachangia kuharibu msitu. Kwa sababu mti unavyochubua na kutengeneza gome kwa ajili ya kufugia nyuki, nyuki ni kweli unawapata, lakini ule mti unaua. Ni tofauti na sasa kwa kuitumia hii mizinga ya kitaalamu ambayo unatengeneza maboksi unatundika. Na hatua hii tuliofikia saizi tukuta eneo lote ambalo tumekita kwa ajili ya ufugaji huu hakuna mazingira ambayo tukuta yameharibiwa. Kwa hiyo faida moja hapo, ufugaji wa nyuki unatunza mazingira. Asali ina faida kubwa sana. Kwa sababu kwanza unatumia kula mwenyewe. La kwanza hilo kama chakula nyumbani. Lakini pia unapata pesa. Kama mzinga mmoja unaweza kutoa lita 3 au lita 2, unaweza kama una mzinga wako 10, unaweza kupata hela nyingi sana. Kwa hiyo hata matatizo ya nyumbani ya chakula kinakuwa kinafanya nini? Kinakuwa kinapungua. Mimi nafsi yangu maneno sanjio nauza asali na nunua mahindi. Kwa hiyo na jamii kama ingekuwa na wao pia wanaweza wakaingia wakafanya mchakato wa kufuga nyuki, nadhani uhalisia wa njaa utakuwa umepungua kwa hapa kijijini. Elimu hii ambayo tunapewa mimi kwa kushirikiana na wananchi wenzangu tunaipokea na tuko tayari kutunza mazingira, lakini pia na ufugaji wa nyuki ili kuondokana na adha ya kutokuwa na kipato, kutoka kwenye kipato duni kuelekea kwenye kipato halisi, kwa maana kwamba kipato cha kutosha ili tuweze kujikimu na maisha. Nilivelina mwaka jana nilina mwezi wa 12 kwa sababu ya hali ilikuwa sio mzuri, nikavuna mizinga 10 nikapata lita 102, mingine nilisimamisha ndaweza kulina mwaka huu. Pesa ambayo nimepata ni shilingi milioni 2,400,000. Zile fedha nimenufaika, nimepata pikipiki nasomesha, lakini pia kununulia pembejeo. WWF mwaka jana walituletea mizinga 25. Na mwaka huu walituletea mavazi pea 3, gambuti pea 3, smoka na chujio. Mimi kama binafsi mwana kikundi, shughuli hizi ni nzuri, zinanipa faida kwenye kulina asali na uza, napata pesa inanisaidia. Nasomesha watoto na matatizo mengine yanatatulika.
tunahitaji kuwa motivate ya wakulima au wafugaji wa nyuki ili waweze kuwa na moyo wa kufanya shughuli hii kwa moyo kama wanavyofanya shughuli zingine za uzalishaji mali. For people and for nature.